Chanua Mbogi. Hey y'all, come look at this. Mnyama ambaye anakula nyasi anaitwa herbivorous. Look at this. Somebody come look at this. Mnyama ambaye anakula nyama anaitwa carnivorous. It's about to go down. Je, anayekula fair ataitwa nani? Fei. Mnyama ambaye anakula nyasi anaitwa herbivorous. Anayekula nyama anaitwa carnivorous. Je, anayekula fair ataitwaje? Shut up everybody. Listen. Mtu ambaye anauza maji anaitwa sega sega, si ndio? Anaitwa mzega sega. Je, anayeuza sausage ataitwaje? Muza sausage. Go and ask your grandfather. Wakati mtu anakupigia simu, kwa bahati mbaya usishike, upate missed call. Kama kwa Kiswahili tutaitaje missed call. It's about to go down. Missed call. I don't know. Kwa mfano, umepewa na mzungu lift. Alafu umefika penye ulikuwa unaenda. Lakini mzungu anazidi kukupitisha penye unaenda. Je, utamwambiaje kwa kimombo? Hey, y'all, come look at this. Please, can you stop?